Kwa majina zangu naitwa James Kamathi. Mimi ni fundi wa roofing. Nashukuru sana kwa sababu nilijua na kampuni nzuri sana inaitwa Capital Mabati ambao wako na mabati nzuri sana. Nimefanya kazi na wao kwa muda wa miaka miwili. Na ule muda tumefanya na wao nimefurahia services zao. Nilikuja kujua Capital Mabati wakati nilikuwa natembea nikiangalia kampuni ambayo itanifanyia kazi nzuri, na kupita pale Ruiru Spamo nikaenda nikawapata, nikaangalia mabati zao, nikalinganisha na kampuni zingine ambazo nilikuwa napata, nikaona yao iko nzuri. Kwa hivyo pale tulikuja kujua na wao hivyo, nikajaribu nikaona mabati zao ni nzuri, so kutoka hapo tukaanza kufanya kazi na wao na nimefurahia services zao. Delivery yao ukiagiza within the 48 hours uko na mabati yako kwa site. Countrywide, mahali popote nimeagiza mabati ingine imeenda mpaka Kakamega. Nikaagiza the following day ilikuwa imefika Kakamega, kwa hivyo wako na service nzuri sana. Wako na product nzuri sana, ziko na warranty ya miaka 15 kuendelea. Na zaidi ya yote, services zao hauwezi ukazipata kwa kampuni ingine yoyote ile isipokuwa kwao. Wao wako na service nzuri sana na ni recommend customer wengine wote wao wanaenda kufanya order kwao. Ukiwatafuta wako pale Ruiru Spamol, ukienda pale utawapata na utanunua mabati zako, utashukurikiwa na wale utapata pale, kwa sababu wako na wafanyikazi ambao wanafurahia kupokea customers wao. Na nikiwapatia rate ya 9/10 kwa sababu wako wazuri sana.